ukienda kule kule kotini, wewe unaezaje sikiza kesi ya mtu kama mtu ana imani na wewe? Utalazimisha mtu? Na ndio mimi nataka kuambia mwili, wewe inaonekana ulihongwa, na wenye walikuhonga sisi tunawajua, ni wale watu wako hapo juu pale state house. Hao watu ndio wamekusukuma wewe kwenda kuweka judges pale, ati cha lazima ati kusikiza kesi. Sisi tunataka kuambia atukatuki kwa hiyo koti mpaka 2027. Kama mnangoja kuapisha Kindiki, mwambie Kindiki angoje 2027 aende aombe kura Mount Kenya, tuone kama yeye ni mwanaume. Kwa nini Kindiki bwana hata kuongea tu na mwanamke ajui, alafu anakuja hapa ati apewe deputy president? Deputy president unatafuta paka una sweat. Wakati Rigija alikuwa anatolewa manguo mbele ya bibi yake, huyo Rigija alikuwa, huyo Kindiki alikuwa wapi? Bwana mimi nataka kuambia mwili na wale majajezi wake watatu, waamuzi yenye mtatoa ni yenu nyinyi peke yenu na William Ruto. Sisi kama watu wa Rigiji tuko imara, tunaenda tutaapili. Kwanza tutaapili ruling yenye huyu au majajezi watatu wametoa. Hatutakubali ujinga kwa hii Kenya. Mimi nawaambia saa hii wanapiga siasa hapa, ati wachukua Wetangula waeke akwe CJ. Mimi nawaambia mtachinjwa nyinyi wote mkienda kotini. Mtu anakuja hapa kupiga makofi, na ajua kienda saa hii akikosa, akipiga mdomo hapa maneno ya serikali akose, wakichukua ule wa speaker waeke huko, utaenda kotini utapigwa 1 million na nakosa umeiba kuku. Bwana, wacha niwaambie wa Kenya, lazima tuungane. Tusipoungana, hawa fisi wawili walianza kukula Kenya kitambo, wamesecure maisha ya watoto wao. My friend, wewe umesecure nini? Hata mende una. Kama nikimalizia, kama na hilo Odinga amesecure watoto wake wanaendanga tu, mwingine anaenda AU huko, Raila Odinga anatafutiwa kazi. Wewe una kazi kile Raila anatafutiwa kazi? Aya, William Ruto watoto wako wanaendesha matatu wrong side. Wewe hata baisikeli una. Bwana, fungweni akili. Mimi nawaambia mwache ukumbavu, fungweni akili. Raila Odinga na William Ruto watakula inji wamalize. Hawa ndio fisi wamebaki. Wanakula airport, wanakula ketrako, mnangoja nini bwana? Toka hapa.